Dodoma. Waziri wa Afya amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta hiyo imewezesha kuanzishwa kwa viwanda vipya 10 vinavyozalisha dawa na vifaa tiba ikiwemo dawa za ARV. Miongoni mwa changamoto zinazotajwa kukwamisha uwekezaji kwenye sekta ya dawa hapa nchini ni pamoja na ucheleweshaji wa malipo kwa wazalishaji kutoka Bohari Kuu, urasimu wa mamlaka nyingi za udhibiti na utitiri wa kodi kwenye mali ghafi. Mwandishi wa Kasri kutokea bungeni jijini Dodoma, Bahati Msanjila, na maelezo zaidi. Akiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi, mwenyekiti wa kamati hiyo Elibariki Kingu amesema kukosekana kwa mtaji kunasababisha Bohari Kuu ya dawa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Hivyo serikali itoe mtaji wa shilingi bilioni 300 kwa MSD ili kuongeza ufanisi. Serikali itoe mtaji wa shilingi bilioni 300 kwa Bohari Kuu ya dawa ili kuongeza ufanisi na kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya, kusaidia uwekezaji katika viwanda na kuongeza uwezo wa uhifadhi wa bidhaa za afya kwa kujenga maghala ya kutosha. Kukosekana kwa mtaji huo, Mheshimiwa Spika, kunasababisha Bohari Kuu ya dawa kushindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa ufanisi. Wakichangia bajeti hiyo, baadhi ya wabunge wameiomba serikali kupunguza gharama za matibabu hususan figo ili kuokoa maisha ya Watanzania wengi ambao hawawezi kumudu gharama, sambamba na chanjo ya homa ya ini kuchanjwa bure. Tunaomba matibabu kwenye kufanya dialysis kwenye figo aidha yawekewe msamaha au yapunguzwe, gharama ni kubwa. Watanzania wengi hawawezi kumudu hayo matibabu. Prevalence rate ya hepatitis katika taifa letu bado iko juu. Homa ya ini ninavyozungumza ni 6%. Ninachokiomba mimi, Mheshimiwa Spika, nisaidiwe MSD waende moja kwa moja kiwandani, wakanunue moja kwa moja kiwandani chanjo. Aidha, waziri wa afya Jenista Mhagama akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2025-26 amesema serikali kwa kushirikiana na wadau imewezesha kuanzishwa kwa viwanda vipya 10 vinavyozalisha dawa na vifaa tiba ikiwemo dawa za ARV. Aidha, serikali imeongeza bajeti ya dawa kwa mwaka huu wa fedha kutoka shilingi bilioni 200 2024-25 hadi bilioni 300 kwa mwaka wa fedha 25-26. Ongezeko hilo litawezesha ununuzi wa dawa za ARVs pamoja na dawa nyingine. Mheshimiwa Spika, hapa naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali imejipanga kweli kweli kuhakikisha dawa hizo muhimu zinaendelea kupatikana kwa wananchi katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kama kawaida. Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2025-26 imeomba bunge kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 1.6 ili kutekeleza vipaumbele mbalimbali vya sekta ya afya nchini. Nikiripoti ya Kasri kutoka bungeni jijini Dodoma, Bahati Msanjila, Crown Media. Bahati Msanjila huyo kutokea jijini Dodoma. Hapa studioni tunaye John Liadunda ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanapata matibabu ya ugonjwa wa figo. Tunajadili swala hili la gharama za matibabu. John, karibu sana. Tuambie kwanza kuhusiana na uhalisia, kuhusiana na ukubwa wa gharama za matibabu kwa ugonjwa wa figo nchini kwetu. Gharama ni kubwa. Sasa labidi nichukulie mfano mimi mwenyewe. Mimi sikusikii vizuri John. Hebu jaribu kuambia kwenye hapo. Hapo fresh. Hapo unanisikia. Hapo nyama Gharama nilikuwa nasema gharama ni kubwa na nitajichukulia mfano mimi mwenyewe kwa sababu mimi nafanya matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika kitengo cha figo. Na nachuja damu mara 2 kwa wiki. Jumanne na siku ya Alhamisi. Kwa mimi nalipa shilingi 180 kwa session. Kwa session maana yake kila nikienda, maana yake Jumanne ukienda ni 180, Alhamisi ukienda ni 180. Kwa hiyo ni 360 kwa wiki. Kwa wiki bado nauli. Hapo bado nauli, bado ujala, bado baada ya dialysis kuna sindano ya kufidia damu iliyopotea kwenye mashine tunaitwa EPO ambayo kwa Muhimbili shilingi 8,000. Kwa hiyo lazima uende na 188. Hiyo ni ya malipo ya huduma.
ukijumlisha na hizo nauli na vyakula, yani lazima uwe na 200,000 kila session. Yani hiyo ni lazima. Kwa hiyo kwa wiki maana yake lazima uwe na 400,000 maana yake. Kwa hiyo wasapiga 400,000, mimi nafanya session 8 kwa mwezi. 8 mara 400, kwa hesabu za haraka haraka msikilizaji atakuwa anapiga hapo. Kwa ni zaidi ya milioni 1,440,000 kwa mwezi kwa kuweka mwili kuwa sawa. Na wachache wanaomudu hizo gharama. Na mimi ambaye nafanya mara 2 kwa wiki ndo nafanya mara chache, kwa sababu mara 2 sisi tunafanya mara 2 ni wale ambao tunalipa cash. Wale wanaotumia bima wanafanya mara 3. Na kuna wengine wanafanya mara 3 hata kama wanalipa cash. Nategemea hali yako ikoje na madaktari wameonaje na wameshauri ufanye mara ngapi kwa wiki. John, mimi nataka kusikia story yako personal kabisa. Ulianza kufanya dialysis lini? Mimi nimeanza kufanya dialysis tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu. Mwezi wa 12 nilianza kupata changamoto ya pressure. Mwezi wa 12 tarehe 23. Uzuri rekodi zangu nyingi nimeziweka sawa. Tarehe 23 nilianza kupata changamoto ya pressure na ilikuwa inanitokea wakati wa usiku. Tarehe 23 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa kwanza nilikuwa naenda kwenye zahanati hizi za kawaida ambazo labda pressure imekuja, unaenda zahanati, wanakuchoma sindano, wanakupa dawa, unarudi nyumbani, wanakuchoma sindano, wanakupa dawa, unarudi nyumbani. Lakini pressure yangu ni ya kupanda. Na ilikuwa ikipanda inaenda kwa juu kabisa. Kwa mfano, pressure yangu ya kwanza kabisa ambayo nilirekodi tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka jana ilikuwa ni 268. Ilikuwa juu kabisa ambao madhara yake yangekuja kuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo nilienda hospitali tarehe 23, nilienda hospitali tarehe 25, ilikuwa siku ya Christmas, nilienda hospitali tarehe 28, nikawa hizo kwenye vituo vidogo vya afya kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa kwanza nilienda katika moja ya hospitali kubwa Dar es Salaam, kwa sababu mmoja ya rafiki zangu ambaye ni daktari, baada ya kumuelezea, nikutana naye siku hiyo, baada ya kumuelezea scenario yangu, akaniambia hatari yangu ni kubwa sana. Akanielekeza moja ya hospitali kubwa sana hapa Dar es Salaam. Nikaenda, ilikuwa jioni. Baada ya kufika pale pressure ilikuwa 195. Kufika pressure 195, wakasema lazima tukulaze. Najua wataalamu wa afya wanahofia sana afya za watu ambapo wanakuwa wamefika katika vituo vyao. Kwa baada ya vipimo kadha wa kadha tofauti kulingana na wataalamu walivyoshauri, ndo baadaye ikagundulika kwamba mwili wangu una sumu nyingi sana. Utajuaje kama figo zako zimeshaanza kupata changamoto? Kiwango cha sumu mwilini kinakuwa ni kikubwa, kwa sababu uwezo wa figo kuweza kuchuja sumu mbalimbali ambazo zinazoingia mwilini unakuwa haiwezekani kabisa. Kwa mimi mara ya kwanza kabisa nakuja kugundulika Da Group Hospital nilikuwa na sumu 1350. Ambapo kiwango cha kawaida unaambiwa usizidi, yani ukizidi sana basi ziwe 150. Kiwe kati ya 50 mpaka 150. Sasa 350 mpaka 50 kwa 1350. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo siku hiyo akanigia rufaa ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo nimefika Muhimbili, wakarudia vipimo, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa kwanza, wakarudia vipimo tarehe 10 majibu yakawa yametoka. Sumu ikawa iko ile 1300. Kwa madaktari wakanishauri vitu viwili. Cha kwanza, upate ndugu au mwanafamilia wa kuchangia figo, kwa sababu matibabu ya figo ni aina mbili. Aidha mtu akuchangie uweze kufanyia operation na kubadilisha, ama kipindi unasubiria hiyo huduma au huo mchakato ama hilo figo ipatikane, basi huo unafanya huduma ya uchujaji wa sumu na maji mwilini ambao tunaita dialysis. Kwa mimi tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka huu ndo nilianza kwa mara ya kwanza na sessions za dialysis katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo dialysis kuna namna ambavyo unafanya. Cha kwanza wanakuweka tunaita line ni mfumo wa utoaji damu mwilini ili uweze kuingia katika mashine ya dialysis na kuweza kuchuja zile na kufanya, yani mashine ya dialysis kazi yake ni inafanya kazi ambayo figo itakiwa ifanye. Kwa hiyo kazi ya figo moja hapo ni kuhakikisha kwamba inachuja sumu mwilini, inahakikisha pressure iko sawa mwilini, na hakikisha inachuja kiwango cha maji kinachotakiwa katika mwili wa binadamu. Hizo ndio kazi za figo. Sasa kwa sababu figo zimekufa zote mbili, hizo kazi hazifanyi. Kwa lazima kuwe na figo bandia ambayo ndio hiyo mashine ya dialysis iweze kufanya hizo kazi ambazo figo hazifanyi.
Kwa hiyo tarehe 12 mwezi wa kwanza nilianza huduma ya dialysis katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa mpaka leo naendelea nayo katika hospitali ya taifa. John, mimi nikupe pole kwanza kwa nipe hongera kwa sababu kwanza pole na pili hongera kwa kufikia hatua hiyo ya kwanza matibabu, kwa sababu kuna wengine ambao huenda wana hayo maradhi lakini bado hawajaanza matibabu. Hiyo ni hali mbaya zaidi ambayo tunasema hatari. Mbali ya changamoto ambazo umetueleza za gharama za matibabu, kuna kitu gani kikubwa ambacho wagonjwa wa figo mnakutana nacho na sasa hii ni changamoto kubwa sana kwenu? Kwanza, changamoto za kuishi na ugonjwa wa figo ni changamoto namba moja. Unajua ugonjwa wa figo tunasema ni chronic disease, ni magonjwa ya muda mrefu sana. Kwa mfano mimi sasa hivi nakaribia tarehe 12 mwezi huu nafunga miezi 6. Kuna watu wana miaka 7, wana miaka 8, wana miaka 9, wana miaka 10. Wanachuja damu, wanaendelea kuishi. Kwa hiyo kwa Afrika hususan kwa Tanzania ni familia chache au ni watu wachache sana waliojiandaa kisaikolojia kuweza kuishi na magonjwa ya muda mrefu. Wewe angalia tu mtu akiwa na ugonjwa labda wa pressure ama sukari unavyomsumbua katika ufuatiliaji wa matibabu na unywaji wa dawa. Sembuse una ugonjwa ambao ni mkubwa zaidi kama unaambiwa figo zako zimekufa. Alafu watu wengi hawana uelewa juu ya magonjwa haya ambayo tunaweza kusema ni magonjwa makubwa zaidi ambayo yanajitokeza katika jamii yetu. Kwa hiyo kitendo tu cha kupata ugonjwa wa figo cha kwanza ni changamoto namba moja. Jamii haifahamu, haielewi. Familia nyingi sana hazina uelewa juu ya maradhi haya. Kwa hiyo utakuta wanakata tamaa mapema sana. Unabaki mwenyewe muda mrefu katika kuhakikisha kwamba wewe ndio unapambana na ugonjwa ambao unakusibu. Sasa bora hata ugonjwa ambao unajua baada ya hii dozi ya siku 7 au siku 10 nitapona. Lakini wewe unafanya katika muda wako wote ambao utakuwa umepangiwa na madaktari. Kwa maana yake mimi kwa mfano nisipopata mchangiaji wa figo siwezi kupona, ni kufanya dialysis mpaka pale itakavyokuja kugundulika vinginevyo. Na huduma hii ya upatikanaji wa figo kwa hapa nchini kwa uhalisia namna mambo unavyoyaona huko yana waweni kwa kiasi gani, ama ni hali ngumu zaidi, inachukua muda mrefu mpaka uje upate figo? Sasa kwa kliniki ambayo mimi nafanya, cha kwanza wanakupa elimu wewe mgonjwa. Cha pili wanawapa elimu wana familia, kwa sababu kwa Tanzania sheria haziruhusu biashara ya viungo vya binadamu. Kwa hiyo lazima wana familia ndio waelewe, wajitolee waweze kuwa mwanafamilia mwenzao. Lakini ni familia ngapi zinauelewa juu ya masuala haya? Ni familia ngapi leo hizi zinakaa wanakuja kliniki na yenyewe kupata elimu juu ya uchangiaji wa watu wenye maradhi ya figo? Kwa mfano mwezi wa 3 tunasherekeaga siku ya figo duniani. Kliniki pale wanatoa huduma za bure kwa ajili ya ushauri kwa ajili ya familia, upimaji na nini. Lakini wangapi wanakuja kujifunza? Wangapi wanakuja kuweza kupata hiyo elimu kwa ajili ya kuwasaidia wanafamilia wenzao? Jibu ni hapana. Uelewa ni mdogo, na watu wanaofia simulizi tu ambazo si za kweli juu ya maradhi haya ambayo yanatusumbua. Kwa kuwa upo hapo na umetueleza hili jambo, na tunaamini watu wengi wanasikiliza Kasri sasa hivi, unaweza ukatueleza nini kwenye uelewa juu ya swala zima la kuchangia figo, hasa kwa mwanafamilia kama ulivyosema, endapo una mgonjwa wa aina hiyo? Manake wengi wanahofia kufa. Unajua mtu anaona mimi nikishatoa figo yangu moja siponi hapa. Cha kwanza ni kuhudhuria kliniki, kwa sababu kabla ili uwe mchangiaji lazima kwanza upate elimu juu ya maradhi ya figo. Na wataalamu wako pale. Kwa mfano mimi kwenye kliniki ambao nahudhuria hospitali ya taifa ya Muhimbili, wataalamu wako pale na wanasisitiza ndugu waende ili waweze kupata hiyo elimu na waweze kueleweshwa ili waweze Lakini alikuwa akijibu swali la kwako Samira kuhusiana. Alikuwa anatueleza hapa kushauri familia juu ya uelewa wa kusaidia kuchangia figo. Nilikuwa nasisitiza kwamba cha kwanza wanafamilia wajua ugonjwa ushaingia kwenye familia, hususan maradhi ya figo. Hauwi ugonjwa wa mgonjwa peke yake, unakuwa ni ugonjwa wa familia. Kwa mfano hizo gharama mgonjwa peke yake hawezi. Anasaidiwa na familia, na utakuta wanafamilia wanasaidia mpaka wanachoka. Lakini pia katika swala la uchangiaji wa viungo hivi ambavyo kama figo, pale kliniki wataalamu wanashauri, wanawapa elimu ndugu jamaa katika namna ya kuweza kuona, wasione hicho wanachokidhania wao.
Wajua tukikaa huku kwenye vikao vyetu vya pembezoni ambao sio vya kitaalamu, tunatishana sana juu ya maradhi ya figo. Tunatishana kweli kweli. Wajua kuna watu mimi wakinikuta natembea wanakushika kuanzia kichwa hadi kwenye miguu. Yaani inakuwaje figo zako zimekufa alafu unatembea? Yaani utakuta mtu labda ni msomi, ana nafasi nzuri katika jamii, lakini anashtuka tu hivi. Sembuse wenzangu na mimi ambao uelewa wetu ni mdogo. Kwa hiyo watu wakiongezewa uelewa juu ya maradhi ya figo, uchangiaji utazidi kuongezeka na watu watapona, kwa sababu mtu akisha kuchangia amekupunguzia gharama za dialysis ufanye tena. Maana yake utakuwa una figo ambayo iko sawa na utaendelea na maisha kama mtu mwingine wa kawaida, hata kama umetoa figo moja. Hata kama umetoa figo moja, na watu wanaishi. Watu wanaishi na figo moja. Mimi natamani kusikia kwa upande wako John, familia yako ilipokea vipi? Cha kwanza mimi mwenyewe nilipokea vipi? Familia unajua ni mtu wa pili. Mtu wa pili, yeah. Cha kwanza mimi nilipokea vipi? Mimi namna ambapo nilipokea ugonjwa wangu huu, watu wengi walinishangaa sana. Sababu niliambiwa una sumu 1300. Kipindi hicho sijui hata maana ya sumu ni nini. Unajui kama hizi zina wingi gani? Zina hatari ama la. Nikaambia sawa. Baada ya kwenda Muhimbili kukutana na daktari, alisema ndio umekuja kwa mara ya kwanza. Yeye ndio nimekuja, kaa hapa nikupe darasa. Kwa hiyo nitapewa darasa maana ya sumu ni nini, unaweza ukaishi vipi, hizo dialysis, athari kwenye familia na ndugu jamaa, kwa sababu kama mimi changamoto iliyosababisha mpaka figo ziweze kufa ni changamoto ya pressure ya kupanda. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kama una familia ina changamoto ya pressure, kwa hiyo wenyewe wana hatari ya kuweza kuingia katika janga ambalo mimi nimeweza kuingia. Kwa hiyo mimi nilipokea tu kawaida, nikawa muelewa, lakini wenzangu huku pembeni ndio walikuwa wana hofu kubwa kuliko mimi ambao nilikuwa nayo. Kwa mimi tangia nilivyoambiwa naweza nikaishi katika namna nyingine, hususan hiyo ya kuchuja sumu na maji kila wiki. Yaani cha kuomba Mungu ni kwamba upate uwezo wa kwenda hospitali, kwa kwenda kliniki kwa ajili ya kuweza kufanya dialysis. Kwa sababu usipofanya dialysis changamoto zake ni kubwa sana. Najua changamoto ya pili ni zile changamoto zinazoletwa sana na ugonjwa. Kwa mfano kuna hali nyingi zinakujia, hali ya kutapika mara kwa mara, hali ya kusikia, kwa sababu sumu zikizidi kama hujafanya dialysis unakosa usingizi. Usiku unapita umekaa kabisa. Usingizi upati. Sumu zina tabia ya kukata kabisa. Crown Media. Unapata maumivu pia. Ni nyumbani. Lakini ulali. Usingizi hauji kabisa. Tunaweza hiyo changamoto. Lakini kitu kingine ambacho kinaumiza zaidi, unasikia mgongo unauma kama vile mgongo mzima ni jipu ambalo. Hiyo kitokea labda hujafanya kwa wiki au wiki mbili. Kwa muda fulani. Unajua kufanya dialysis maana yake uwe na kipato cha kwenda hospitali. Ndio. Kwa sasa sio kila mtu kila wiki anaweza kwenda. Kwa unaweza ukafanya hizi skipping kadhaa, madhara yakawa kuja kuwa makubwa sana. Na hata pia unavyo skip sumu zinaongezeka pia kwa kiasi, kama vile zinazalisha kwa hasira sasa kwa kiasi kikubwa. John, unaishi kwenye huu ugonjwa. Yes. Na umeupokea, na bila shaka uko na rafiki pia ambao wana tatizo la namna hii, na unakutana na watu ambao huenda wanakutana na hizo changamoto za kutofanikiwa kufanya matibabu ya kila wiki, na madhara yake ndo kama haya unaotueleza. Unahisi ni nini hasa kinapaswa kufanyika, hasa kwa serikali yetu, wala kuleta hueni kwa wagonjwa ambao pengine hawana uwezo, maskini ya Mungu, wa kujihudumia kwa kila wiki na kwa gharama hizo, kwa harama za namna hiyo? Kwa mfano mimi nimewaambia kwamba mimi nafanya mara 2 kwa wiki. Mara 2 kwa wiki natumia kwa wiki 360, si ndio? Kwa mwezi 1,440,000. Unajua hiyo kwa wiki ni mshahara wa mtu. Kabisa. Kwa mwezi ni 1,440,000. Sasa ukiziangalia hizi gharama, angalia na maisha ya yetu sisi wa Tanzania hususan yalivyo. Wangapi wanaweza kumudu? Yaani kwa haraka tu. Kwa utagundua kwamba wanaweza kumudu ni wachache. Kwa hiyo nafikia hatua maana yake hata wale ambao tunaoenda kila wiki au wale wanaoenda kila wiki ni nusu ya wale ambao wanaoshindwa kwenda kila wiki maana yake. Kwa hiyo serikali haina budi kuingilia hili swala, kufanya intervention kidogo, kwa sababu gharama ni kubwa.
ugonjwa ni mkubwa katika jamii na unazidi kuongezeka na unazidi kuwa mkubwa sana. Mbona kuna magonjwa mengine serikali ina intervene, watu wanapewa dawa bure, si ndio? Kwa mfano HIV hapa walikuwa wamesema wanaongeza viwanda kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Kwa nini kwenye figo dialysis imekuwa ni changamoto? Lakini pia dialysis katika hizo hospitali za umma zinazalisha fedha nyingi sana. Katika hizo fedha 360 kwa mtu mmoja kwa wiki. Pata picha watu wangapi wanafanya dialysis kwa wiki? Ni wengi sana. Kwa maana yake ni kitengo ambacho kinazalisha faida kubwa sana katika hospitali za umma. Kwa waangalie namna gani ya kuweza kuingilia kati ili mradi sisi tuweze kufanyaje? Tuweze kupata matibabu katika unafuu mdogo uliokuwa mzuri kidogo. Kwa sababu kwa mfano mimi nalipa 180,000, najiuliza nikikosa nisiende, na kweli ukikosa uende unabaki zile athari zinazojitokeza hapo. Watu wangapi wanapotea majumbani mwao, wangapi wamepoteza nyumba, wamepoteza mashamba, wamepoteza kazi, wamepoteza kila kitu mradi aweze kujitibu mpaka alichokuwa nacho chote kinaisha. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Masikitiko ya watu ni makubwa sana. John, kuna taasisi ambazo huwa zinasaidia, tunaona kuna magonjwa mbalimbali, kuna taasisi labda za moyo, magonjwa mengine. Nimeona Profesa Jay na yeye ana taasisi ambayo inasaidia wagonjwa wa figo. Unadhani taasisi kama hizi zinaweza kuwa na mchango gani katika kuhakikisha kwamba zinasukuma mbele hii ajenda kama unavyosema, gharama zipunguzwe na serikali iangalie? Kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba pia huduma hizi za dialysis zinaingizia serikali kipato kikubwa sana. Zina mchango. Kwa mfano umeona Profesa alivyopona amekuja na Profesa Jay Foundation ambayo inasaidia watu. Mwanzoni ilikuwa inawalipia watu, baadaye ikashindwa kulipia watu sababu gharama ni kubwa sana na watu ni wengi kweli kweli. Kwa sasa hivi inatoa elimu kwa umma kwa ajili ya watu waweze kujikinga na waweze kukabiliana na changamoto za ugonjwa wa figo. Kwa hiyo ili swala taasisi hizo zote zitasaidia, lakini serikali ndio mama wa watoto wote hao ambao wanafanyaje, wanaathirika. Kwa hiyo mama, kila mtu anamkimbilia yeye. Yaani hata kama una watoto 100 watakufuata bwana kila mtu ana shida yake atakuletea hapo. Kwa mfano katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wana kitengo cha ustawi wa jamii. Baada ya kujihudumia kwa miezi 3 kuna utaratibu wa kuomba punguzo la gharama. Unaweza unaandika barua, unatoka kuanzia serikali ya mtaa, unaandika barua, wanakujadili ili waweze kupunguza labda kutoka kwenye 180,000 wenyewe wanaangalia kulingana na maelezo na assessment ambayo walikufanyia wakupunguze mpaka kiasi gani cha fedha. Sasa hata kiasi kwa mfano labda unalipa 180,000 wanakupunguzia 120,000, unajua bado iko juu pale kulingana na hali ya maradhi ilivyo. Ubaya gharama inakuwa kubwa, unajua kwa nini? Kwa sababu ugonjwa haujui utatibiwa mpaka lini. Umeona hiyo changamoto? Ugonjwa haujui utatibiwa mpaka lini. Kwa hiyo yani unafanya obsessed, yani kila wiki yani wewe unaanza kutafuta hela kwa ajili ya kwenda kufanya dialysis kila wiki, na usipopata changamoto zake ni kubwa na ni ngumu sana kuzibeba, lakini ni hatari yako wewe pia kiafya kuweza kuishi katika kile kipindi ambacho labda Mungu alitamani uweze kusurvive. Kwenye familia huenda kuna watu wana utamani wa kusaidia. Sawa. Ndio. Lakini kuna vigezo haviendani kwa mtu ambaye anataka kumsaidia. Labda utupe elimu kidogo hapo. Ni nini hasa huwa kinahitajika au kinatazamwa zaidi ili uweze kusaidia kuchangia figo kwa mtu? Kwa mfano kwa wanafamilia, unajua figo zinachangiwa na wanafamilia, sio nje ya familia. Na wanafamilia kama wameshikana vizuri ni swala ambalo linawezekana, kwa sababu wataenda hospitali, watakutana na wataalamu, madaktari, watawapa elimu ya masuala ya figo, watawapa elimu juu ya uchangiaji wa figo, watawapa elimu namna gani mtu mchangiaji anaweza kuishi kwa figo hiyo moja baada ya kumchangia mtu mwingine. Lakini pia kuchangiwa figo, leo hii wewe nani imani hapa, labda angekuwa ni dada yangu wa damu ananichangia mimi figo, si ndio? Operation ya figo ni milioni 30. Hiyo ni operation nje ya vipimo. Kutoa kwa mtu mmoja kupandikiza kwa mtu mwingine. Nje ya vipimo, nje ya gharama ya vipimo. Ni familia ngapi zinamudu hizo gharama? Chache sana. Kwa hiyo tukinarudi pale kwamba ugonjwa wa figo bado ni gharama kubwa sana. Though serikali ina intervene, kwa sababu hata wale ambao wanapewa punguzo na hospitali ya taifa ya Muhimbili mfano
zile gharama ambazo zinapunguzwa, serikali ndio wanaozibeba katika kuweza kuzifidia ili mradi mtu aendelee kupata huduma. Lakini ni kwa kiwango gani? Ni wangapi? Watawapunguziwa wangapi kila siku? Na wao wana gharama zao za uendeshaji, ile ni biashara, wana target zao, inabidi watizitimize kwa ili waweze kuhudumia watu wengine, wabadilishe zile mashine zinafanya kazi masaa 24, ziweze kufanywa services, ziweze kununuliwa mpya. Hizi pia, hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anamkimbilia mama serikali kuweza kuingilia kati ili mradi watu waweze angalau ile asilimia kubwa ya gharama waweze kuibeba serikali, sisi wengine tuweze kuchangia kwa kiwango ambacho kitakuwa rafiki cha kuweza kupata ile huduma kwa muda mrefu kidogo. Kwa sababu ukisema hata swala la uchangiaji wa figo pia inategemea na mtu mwenyewe kuguswa na hali ambayo wewe uliokuwa nayo. Sasa leo hii kwa mfano Imani ndo dada yako, uko naye kila siku, anajua unaumwa figo, hajaguswa kukuchangia, utamlazimisha? Uwezi kumlazimisha. Kwa hiyo pia wanafamilia wasilazimi, yani sio kulazimishana, lakini wawe wepesi kwenda kuwasaidia ndugu zao, kuwachangia viungo ili mradi wapunguze hizo gharama ambazo wana ndugu wanazibeba kila wiki. Najua unakutana na watu wengine ambao wana tatizo kama lako na uwezo mmetofautiana. Wao labda wanatumia njia gani? Kwa sababu manake kama unafanya hiyo dialysis, hata nguvu ya kufanya kazi sidhani kama ni sawa na ulivyokuwa mzima, sio? Kwa hiyo lazima labda masaa ya kazi yamepungua, ama labda inabidi ubadili aina ya kazi, uhamie kwenye kazi nyingine. Natamani kusikia uzoefu wa watu wengine, wanapata wapi labda fedha za kumudu gharama? Unajua Tanzania matibabu yapo ya aina mbili. Cha kwanza unaweza ukatibiwa kwa malipo ya cash ama kwa bima ya afya. Kwa hiyo mtu ambaye halipi cash manake ana bima ya afya. Sasa bima ya afya ina sifa zake ili uweze kuipata pia. Kwa watu ambao ni watumishi wa umma, kwa wenyewe wanakatwa kila mwezi moja kwa moja kwenye mishahara yao kwa ajili ya kuweza kupata hizo huduma. Hawana changamoto hiyo. Na ukiangalia pia kwenye hizi kampuni za bima zina taratibu. Kwa mfano sisi tunafanya hemodialysis. Kuna baadhi ya kampuni hazina hizo huduma. Hemodialysis nini? Ndio hiyo dialysis ambayo mimi nafanya, ya uchujaji damu na maji, wanaita hemodialysis. Sio kila kampuni ina hiyo huduma. Baadhi ya kampuni hazina hiyo huduma. Lakini ndio baadhi nyingine ya kampuni wana huduma, lakini kifurushi chao gharama yake ni ndogo. Kwa mfano kwenye dialysis wanakuambia labda kwenye hii bima yetu, package yetu, kwa dialysis tumekuwekea shilingi milioni 5. Wewe unafanya kwa mwezi milioni 1,440,000. Wenyewe wanakuwekea milioni 5. Milioni 5 si miezi miwili au miezi mitatu. Umeimaliza yote. Umeimaliza, alafu miezi mingine iliyobakia. Kwa wengine hawana kabisa, wengine wameweka kwenye hiyo package wameweka kiasi kidogo cha fedha ambacho wewe hakiwezi kufanyaje? Hakiwezi kukusaidia katika kiwango kile ambacho ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo changamoto inarudi kuwa pale mzigo unarudi kwako wewe kama mgonjwa na familia yako, au na ndugu na jamaa, ama na shughuli ambazo wewe unazifanya katika uzalishaji mali ili uweze kupata fedha kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo dialysis. Na ukishaumwa, ratiba hizi upo sawa kama ambavyo ulikuwa mzima. Kuna ratiba Hakuna ubaya ukipata mapumziko kidogo. Tutakurudia sasa hivi kukuhudumia. Halafu tukirudi ni chuma baada ya chuma. Wait. Habari juu ya habari. Okay now. Hili ni Kasri na Crown FM. That's what I'm talking about. Mbili na dakika 45 unasikiliza Kasri. Mimi ni Imani nikiwa na Samira, lakini tunazungumza na John Ladunda ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanapata matibabu ya ugonjwa wa figo. Tunajadili kuhusiana na gharama za matibabu ya figo. Ulikuwa ukitueleza kwamba watu wanapata wapi fedha? Nilikuwa nasema kwamba ukishaumwa hauwezi kufanya shughuli kama ambavyo ulivyokuwa mzima. Kama ulikuwa unakimbia yani kasi yako ilikuwa la kilomita 10, haziwezi kuwa tena 10 tena, itashuka itakuwa 5, 6, 7 au 8. Kwa hiyo ishapunguza ule ufanisi ambao ulikuwa unafanya. Lakini kuna watu wamepoteza kazi kulingana na vituo vyao vya kazi kwa sababu tu wamepata ugonjwa wa figo. Baadhi ya watu wamepoteza, baadhi ya watu biashara zao zimekufa kwa ajili ya ugonjwa wa figo. Kwa sababu amefanya matibabu mpaka ule mtaji wote na umeingia kwenye matibabu na yeye amebakia yuko nyumbani. Sasa hivi anasubiria kudra za Mwenyezi Mungu aweze kupona. Lakini
hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ukishaumwa kuna mambo mengi yanabadilika, kuanzia vyakula. Kwa mfano hauwezi kula kila kitu. Madaktari wanakupa mwongozo wa vyakula, wataalamu wa afya wanakupa mwongozo wa vyakula kwamba usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, au kula hiki na hiki na hiki. Lakini vyakula ambavyo unavyokuja unavimudu. Sio kila chakula utakula. Na kuna complications hapo nyingine za kujitokeza. Je, kama huna uwezo wa kupata hivyo vyakula ambavyo ushauriwa, madhara yake ni yapi? Gharama nyingine hapo inaongezeka. Kwa hiyo utakuta mzigo unaenda mbele, unarudi nyuma, unarudi kwenye jamii, unarudi kwenye familia. Unaenda mbele, unarudi nyuma, unarudi kwenye jamii. Yaani ni cycle ile ambayo inaendelea kuumia, ambayo ni familia ambayo imekuzunguka au ndugu jamaa na marafiki ambao wanakusaidia kuweza kumudu hayo gharama za matibabu. Unavokuwa unaambiwa sasa uache kula baadhi ya vitu. Unajua kwa mfano kama saizi watu shazoea zege, sijui shazoea masupu, manini, vitu kibao. Linapokuja swala la kuambia chakula hiki unatakiwa kuacha na nini, ile transformation inakuwa na ugumu gani, John? Ni ngumu sana. Asikwambie mtu. Wewe fikiria, kwa mfano mimi sasa hivi na miaka zaidi ya 35, si ndio? Katika kuzaliwa mpaka miaka hiyo ulikuwa unaishi katika maisha ya kawaida yani. Ukiwa na hamu ya chips unaenda unachukua, ukiwa na hamu ya mbuzi unaenda unakula, ukiwa na hamu ya hiki unaenda. Lakini sasa ghafla tu kwenye utu uzima unaanza kuambiwa, tena unaenda pale hospitalini, kuna mtaalamu wa vyakula kabisa anakuprintia kabisa mwongozo wa chakula. Lazima ule hiki, ule hiki, ule hiki, ule hiki kwa sasa. Ukishaanza dialysis utaratibu utakuwa huu na huu na huu na huu. Ni ngumu mno kwanza kupokea kiakili. Na walio wengi wanateswa na hapo tu kwenye saikolojia ya kupokea haya mabadiliko madogo madogo ambayo inabidi uyaishi. Kwa sababu kwa mfano utakuta una ugonjwa wa figo, una sukari, una pressure. Sukari ina taratibu wake, pressure ina utaratibu wake, na figo ina utaratibu wake. Kwa hiyo uweze kuingia hizi vyumba vitatu, uweze kuviingia ndani ya mtu mmoja, inakuwa ni ngumu sana. Au mimi mfano na pressure ya kupanda alafu na hizo figo ambazo zilizokufa. Kwa hiyo kwenye pressure kwa mfano tunikupe mfano mdogo uweze kunielewa. Mimi natakiwa ninywe maji ya kunywa chini ya lita 1 kwa ndani ya masaa 24. Chini ya lita. Wakati zamani jua limepamba moto Dar es Salaam, ukichukua chupa ya lita 1.5 unapiga gudugudu unamaliza. Lakini sasa hivi hutakiwi kuyanywa kwa speed. Unywe kwa ajili pressure itakiwa maji mengi. Wanatakiwa unywe chini ya lita 1 ndani ya masaa 24. Maana yake ukiamka saa 2 mpaka saa 2 ndani ya mzunguko wote unywe maji chini ya lita 1. Yaani lita 1 kushuka chini. Sasa hayo ni mabadiliko mapya kabisa ambayo hujazoea kufanya, hukuzoea kuyaishi. Sasa leo hii unatakiwa uyaishi na uyazoee na iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima ubadilishe mizunguko. Kama ulikuwa unatembea shughuli zako za kutembea kwa mguu, ukitembea muda mrefu utapata kiu. Baadhi ya vyakula ambavyo vinasababisha kiu, ya mafuta, vya chumvi, vya nini, sio tena sehemu ya maisha yako. Yaani kuna mabadiliko makubwa mno ambayo yanajitokeza ndani ya muda mfupi, ambayo wewe sasa yanakulazimisha uendane na hali uliyokuwa nayo kwa wakati huo. Lakini wangapi wanaweza kupokea? Wangapi wanapata wataalamu wazuri wa ustawi wa jamii na saikolojia kuweza kuandaa kiakili na kuweza kupokea haya mabadiliko? Jibu ni hapana. Walio wengi utakuta wanaumwa lakini wanarudi kwenye ulaji ule usiofaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira wanayobana. Mazingira yamekuwa ni magumu sana. John, asante. Ulikuwa na swali jingine? Tuwatakie tu sasa tunawaombea Mwenyezi Mungu afanyie wepesi muweze kupata. Mtuchangie. So maombi tu. Sasa hapo nitaja. Maombi muhimu. Maombi na mchango. John, unaendelea kufanya kazi kama kawaida sio? Mimi nafanya shughuli zangu kama kawaida kwa uwezo wa Mungu amenisaidia kwa kweli. Na hapa nimetoka site wewe unaifahamu. Naendelea na shughuli zangu tofauti lakini sio kwa nguvu ile ya awali. Hii kazi unaoifanya sasa ndio uliokuwa unaifanya kabla? Hiyo na nimeongeza zingine zaidi. Sasa utapata wapi hela dialysis? Utapata wapi? I say. Kwa ukipata nguvu unafanya, ukiwa wiki unapumzika kwa sababu haushindani na mwili. Zaidi utapata madhara makubwa sana. Na maofisini wanazingatia kabisa kwamba na ukipata nafasi ya kujihudumia ipasavyo, unakula chakula kinachopaswa, unafanya matibabu ipasavyo,
Manake unaishi ukiwa kama hauna changamoto. Kama hauna shida. Mimi niwaambia kitu kimoja. Ukiwa unafanya dialysis ni matibabu mazuri sana. Sababu ukiwa unafanya na Mungu akuepusha changamoto nyingine ndogo ndogo hizo, hakuna mtu atakayejua kama unaumwa figo, labda umwambie wewe. Na watu wengine wanakushangaa kwa sababu hawaamini kwamba mgonjwa wa figo anatakiwa aende ofisini afanye shughuli zake. Watu wapo, mtu anaingia kazini, anatoka saa 11, anaenda kwenye mashine, anachuja damu, kesho yake anaamka anaenda kazini, au mwingine anaingia alfajiri kwenye mashine, anatoka anaenda ofisini kufanya shughuli zake. Inawezekana kabisa na ukaishi muda mrefu zaidi. Kwa hiyo serikali ikiintervene hapa, nadhani itakuwa nguvu kazi nyingi zaidi ambazo zingeweza kuzalisha kwa ajili ya taifa hili. Sawa, asante sana John. Aisha Mwanyiru ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema watumishi wa umma wanauza dawa kinyume na sheria. Anasema pia anashangaa kwamba sumu za kwenye figo zinahesabika, ndio amejua leo. Ali Sule anasema pole sana kaka John. Eunice Po anasema anatusikiliza vizuri sana. Aisha Mwanyiru tena anasema gharama ni kubwa hasa kwa sisi wa hali ya chini, uwezo huo hatuna, serikali ishushe gharama hizo. Lakini pia anasema magonjwa makubwa kama haya wangewafikiria watu wa hali ya chini, hata watibiwe bure kabisa. Ngoni Baba Shop anasema anasikiliza Kasri la Kikeke na anajifunza pia. Imani tulikumisi kazini. Asante sana jamani, nimerudi, tuko pamoja, hapa ni home. Hapo awali Kasri la Kikeke tuliwahi kuangazia makala maalumu juu ya huduma ya dialysis ambayo inatolewa kwa wagonjwa wa maradhi haya ya figo, na Matias Mloli ndio aliyeifanya kazi hii iliyotukuka kabisa. Kwa sasa najisikia vizuri. Na pia nawashukuru sana madokta kwa huduma wanazotupa. Ni moja ya mgonjwa anayepatiwa huduma ya usafishaji damu kwa kuondoa taka na maji ya ziada kwenye damu baada ya figo zake kufeli. Huduma hii kitaalamu inajulikana kama dialysis. Ni mahususi kwa watu ambao figo zao zimeshindwa kuendelea kufanya kazi kutokana na sababu mbalimbali. Kwa nini figo zinafeli? Figo zinafeli kutokana na tatizo kubwa la pressure. Pressure ndio inaongoza. Ingawa kuna sukari, inaweza pia kutokana na changamoto pia ya HIV, pia nao ni moja wapo kusababisha figo kufeli, lakini inayosababisha hasa ni pressure. Wagonjwa wanakutana na matatizo ya pressure, na changamoto inakuja kwa nini wagonjwa wa matatizo ya pressure sana wanapata changamoto ya figo kufeli. Wengi unakuta hawajijui, na unakuta wengine wanajijua lakini ufuatiliaji wa kutumia zile dawa, hawatumii dawa inavyotakiwa. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinakadiria zaidi ya watu milioni 850 ambao ni sawa na zaidi ya 10% ya idadi ya watu duniani wanaishi na magonjwa ya figo na kusababisha vifo takribani vya watu milioni 1.2 ulimwenguni kila mwaka. Si kwamba maradhi haya hayatibiki, la hasha, lakini wengi wanaougua magonjwa ya figo hufariki kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu. Kwa session gharama ni 150,000 kwa siku moja. Sisi hapa tunafanya 150,000. 150,000 hiyo ni ile session tu. Lakini kumbuka kuna wagonjwa ambao wanakuwa na upungufu wa damu. Damu inakuwa iko chini. Kuna dawa inaitwa erythropoietin. Erythropoietin hiyo ni kwa ajili ya kuongeza damu. Kwa hiyo kama atapewa na hiyo dawa, anatakiwa alipe 178,000. Tiba ni ghali sana. Unakuta mtu anakuja mara 3 kwa wiki, na mara moja unatakiwa ulipe 150,000. Sasa kwa wiki ni 4,500. Nchini Tanzania, katika wagonjwa 8,800 wanaogundulika kuwa na magonjwa ya figo, kati yao ni wagonjwa 3,800 pekee ndio wanapata huduma ya dialysis, huku 5,000 wakishindwa kumudu gharama hizo za matibabu. Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala iliyopo jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa hospitali chache zinazotoa huduma ya dialysis, ambapo kwa siku hupokea wagonjwa wasiopungua 15. Hili ni jengo ambalo inafanyika huduma ya dialysis katika hospitali ya Rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, na kikubwa hapa kuna vitanda takriban 10 ambavyo vinatoa huduma hii, na mgonjwa anapofika hapa anatumia muda wa saa 4 pekee kwa ajili ya kupatiwa huduma hii. Baada ya hapo anakuwa amemaliza ile session yake ya siku, lakini kumbuka kwamba kwa wiki inafanyika mara 3. Kwa hapa kuna kifaa hichi kinaitwa dialyzer. Hii dialyzer ndio kama ni figo yake mbadala, inaitwa artificial figo. Unaona, kwa sumu, takataka zote, maji yanachujwa hapa. Unaona hapa spray hii nyekundu unaiona? Kwa hiyo ni hata inapisha damu chafu zinachujwa, zikishachujwa zikishakuwa safi. Kuna hii ya blue. Inabeba damu ambayo ni safi. Inapitisha ile damu safi, inakuja huko inarudisha mwilini kwa mgonjwa.
Wakati ulimwengu ukiutumia mwezi Machi kuhamasisha na kuongeza uelewa kuhusu afya ya figo, wataalamu wa afya wanashauri ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa na utaratibu wa kufanya vipimo mara kwa mara na kuzingatia ushauri wa kimatibabu pale unapobainika kuwa na tatizo la kiafya. Matias Mloli, Kasiri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam. Crown Media. Hapa ni nyumbani.